tulisoma dini na tukabadilisha, mimi ni Mkristo lakini tukabadilisha dini na tukakuwa Waislamu. Michael Nderi alizaliwa katika mtaa wa Majengo kwenye kaunti ya Nyeri, na baada ya kufaulu kwenye mtihani wake wa darasa la 8 akajiunga na shule ya upili jijini Nairobi, ambapo alianza urafiki na vijana wenzake shuleni humo, jinsi anavyonieleza. Nilikuwa nasomea hapa Nyeri, nikaitwa shule ya upili Nairobi, na nikakuwa much exposed na ECD sana juu on Saturdays and Sunday we used to move from school tunaenda kuzurura. So nikapatana na marafiki wengi. Most of them walikuwa Waislamu na nikakuwa na Wakristo. Wao wanaishi huko Isiri. Badala ya kurudi nyumbani alipomaliza kidato cha 4, Michael aliamua kusalia jijini Nairobi kutafuta vibarua ili kujikimu kimaisha. Nikaona hakuna haja ya kurudi Nyeri kwetu. Sasa wao wakanielezea venye Nairobi kuna kazi mingi. Nikaonelea kweli it's better nikae na wao. So nikapatana na kijana mmoja alikuwa anaitwa Edu. Edu tukakaa na yeye juu babake alikuwa amempatia nyumba mahali panaitwa Bama. So nikaona it's better kuanzia survival there na tukakaa na Edwin. Baada ya kufanya kazi kwa muda, Michael alishawishiwa na rafikie kwa jina Edu kuacha kazi hiyo na kufanya kazi tofauti na ambayo wangelipwa vyema. Siku moja tukiwa tumelala akanishauri, akaniambia tuache kazi ya mamake. Kuna mahali amepata kazi na wanalipwa in terms of dollars. Edu mwenyewe alikuwa na $16 na wakati alinionyesha nikakuwa I'm surprised kuona tunaweza hata fanya kazi nyingine. Na wakati niliona sasa pesa zimeanza kuingia, so nikaanza kufuata mienendo ya Edwin. Michael ananieleza kuwa yeye na rafiki mwenzake walikutana na jamaa fulani katika msikiti mmoja jijini Nairobi ili kujulishwa watakavyoanza kazi yenyewe. Wakati walifika walikuwa wazungu watano from Pakistan. Tukaingia meeting na wao, wakatuambia wao mmoja ni ambassador Somalia. Na kulingana venye ameona we are youngsters tunaweza jiunga na jeshi la Somalia. Na nikasitiza juu niliuliza swali, akaniambia ni jeshi la Somalia. Akatuambia tutafanyia jeshi la Somalia miaka 5 kisha turudi tukue KDF. Walipokubali kujiunga na jeshi hilo la Somalia, walikabidhiwa shilingi 2000 kila mmoja na kuarifiwa kuwa wasafiri hadi Moyale ambapo walikuwa wamesubiriwa. The following day ndio tuliingia na tukabadilisha majina, mimi nikaitwa Yashim Fara. Tukaambiwa meeting imeisha, tukapatiwa 2000. Na nikaona hii ni kazi mzuri, ikiwa sitting allowance ni 2000 each. I think hiyo hakuna hata kutupa wakati. The following day tulifika 4:00. So ndio tukaambiwa tuende kwa Kampala coach na Moyale coach. Sasa hapo ndio tulienda Moyale, tukaingia Moyale bus 4:00. Haukutaka kuwaarifu wazazi wako na wakati huo wazazi walikuwa wanaishi wapi? Sikuwa nataka kuwaarifu juu hawageitikia. Kile nilifanya nilikuwa nishadanganya mamangu ati nimeshapata kazi kwa one of the radios. Shughuli ya kufanya mazoezi ilianza mara moja walipofika kwenye kambi eneo la Elwak. Na baada ya kufanyishwa mazoezi kwa muda, Michael akabaini alikuwa amejiunga na kikosi haramu. Hebu nieleze, mlipofika kwenye hiyo kamp ama hiyo kambi, muliarifiwa vipi? Muliambiwaje mtakuwa mkifanya nini na mtakuwa mkiishi wapi? Wakati tulifika kambi, tulianza kufanyishwa mazoezi ya push-ups, kukibia kibia. Hapo tukaambiwa bina anami in Somalia inatakanga kujivunia na kuwa persistence. So tukaambiwa hakuna kulala kwa nyumba. Sasa wa saa 3:30 tukakaa chini wote, tukaanza sasa kusomeshwa mambo ya dini. Lakini sasa hii mambo ikakuwa different from ile tulikuwa tunasoma msikiti Nairobi. So jioni ndio pick up ilikuja ya white. Na wakati walitoa gozi za buzi, hapo ndio walikuwa na buduki. Zilikuwa zimejaa hapo AK-47, pistols and other akina G3s. Michael ananieleza alishuhudia mauaji yaliyotekelezwa na magaidi hao mara kwa mara, ikiwa njia mojawapo ya kuwatia ujasiri
wakati wa mashambulio. On that day, walikuja na watu wamewashika, na watu waliletwa na Land Cruiser ile ile tuidi tupeleka huko, wakaletwa, watu walikuwa wamefungwa mikono, akakuja wakapigishwa magoti, sisi tukiwa tumepangwa laini. Tukaambia ndio Wakristo wale wamekuwa kiingilia dini ya Uislamu. So mwenye alikuwa ni head of the camp, yeye ndiye alitoka na kitabu, akasema ni Quran, akaanza kusoma. After a few minutes ndio niliona visu zimetolewa kwa kasuki wa wakalalisha hawa chini na tubakuri, akaanza kuwakata vishwa. Lakini je, wakati upi ambapo kijana huyu alipata wazo la kutaka kurejea nyumbani? Ungana nami katika sehemu ya pili ya makala haya.